20 minutes to 2 o'clock. Viva Brazil starts now. Today we're doing things quite differently. We've been doing a totally English show. Today, tuna switch lugha hapa na pale. Tutakuwa kizungu kidogo, kiswahili kidogo. Nikiwa hapa, niko na bwana Mkala. Naam. Mwambozi. Yeah, yeah. Kambia wingi wa kujua sana, unajua sauti peke yake. Na sisi ni watu wa kutoka Pwani. Mm-hmm. Na tuko hapa hapa Royal Media Services, Bahari FM, ndio kituo ambacho tunafanya michezo. Ambao nafikiri tumeonana sana, lakini sasa kwenye ulingo huu, kombe la dunia, hisia lazima tuitambaze. Bas, kwa hivyo hebu tupatie kidogo tu, leo Argentina wanacheza na Nigeria. Yeah. Mechi unatangaza. Mm-hmm. Aya, tupatie dakika mbili tu za kwanza, mechi unatangaza vipi? Yani tuingie uwanjani, sio? Yeah, tuingie uwanjani. Okay, Lionel Messi chukua ngoma kule upande wa pili, anaijaza kati ya uwanja, chukuliwa na Gago, anarudisha nyuma kule kuipeleka kwa mlinda ngome aliyoaminika. Inaletwa kwa goalkeeper, lakini Obobo anaikatiza. Bila shaka wa Nigeria hapa inabidi kutafuta suluhu, na inaonekana labda ndio wanayoitafuta ni shughuli pevu ya kiutu uzima ambao bila shaka Nigeria kudura zote wanazibeba baada ya Ivory Coast jana. Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, shikilia yeah, hapo hapo yeah, kidogo. Haya. Yeah. Sidi. Uko na kina nani pande huo? Mike, you're throwing to me in Kiswahili. I know you can speak Swahili. Karibuni kwa Viva Brazil, and I will stop there with my Swahili. We're here in our nice Kamini Maracana, and today I've been moved to the substitute bench. To my left, we have Robert Wangoe. I've been spending the last 30 minutes practicing how to say that. Yeah. I think I said it right. Yeah. And to my right, we have one of our superstar guest analysts, Mr. Kenzo Matata himself. And we're also joined by our special, special co-host, Miss Kanze Dena herself. Yani Sidi, Kiswahili umekataa kuzungumza, sio? Tukitoka hapa tunamaliza. Tukitoka hapa tunazungumzia kado mwanzo. Ndio hiyo sasa. Na mimi nami niko hapa kama unavyoona, niko hapa nimejibangaiza hapana. King of gang, au vipi? Chill tu. Habari ndio hiyo. Chill. Yoni ya leo wewe unashabikia timu gani? Yoni ya leo unashabikia. Soma lebo. Wewe ni Nigeria, sio? Dioga brother. Ndio my brother. Ndio hiyo, ndio hiyo, my people. My people. Haya, acha tumoje tuone. Kesho tuone kama utakuwa na hiyo hiyo msimu mkuu. Ndio hivyo. Haya, bila shaka. Sasa Okinyi basi, acha nimrudishie Sidi. Sidi nakurudishia kwako. Zungumza Kiswahili dadangu. Hey, you are kali na mimi leo ni my brothers. But any we're both rocking the Nigerian t-shirts. But anyways, let's move on to social media. Remember the hashtag we use for Facebook and Twitter is Viva Brazil. We're also on Instagram using the same hashtag, Viva Brazil. Send us funny pictures on that platform. We're also taking in SMSs on 22422. I'm just going to start the show with a couple of messages on what people are saying using the hashtag Viva Brazil. I'll start with Facebook. And we have one from Silvado de Lacio Shikanda, jina hiyo. Suarez should never be allowed to play international games at all. What he did was not only bad behavior, but ignorance to the rules. And of course, he's talking about Suarez biting during the match. Not good at all. Let's move back to Twitter. It's going to work now. The magic wall. Inapenda kuniringia sa zingine. Mike is laughing at my Swahili. Now this one is from Holyfield, and he was a former boxer who was actually bitten by Muhammad Ali, so he actually is experienced in that, and he says, I guess any part of the body is up for eating. He obviously was not impressed by Suarez. Hussein Ball says, did Suarez really bite again? This of course is not the first time Suarez has behaved like this, and rumor has it he's going to be banned for, I think it's 24 games after this. Michael Kinney, 24 matches. 24 matches. Yep. Piers Morgan, he's a judge in, I think it's American Idol, British Idol, yeah. One of those. and he says, does Suarez not eat before any games? Of course, a lot of reaction to Suarez's bad behavior. And last but not least, for now, we have one from Michael Lowen. He was a former Liverpool striker, and he says, I am genuinely gutted. I love watching him play more than any other player, but he obviously cannot control himself. Mike, Suarez, the biting. Why now? I don't know. It's something that he does every other time. Maybe I'll engage Mkala kidogo. Mkala, si mara kwanza Suarez
anafanya kitendo hichi mara tatu sio na huyu bwana anaonekana ni mtundu na analeta kwenye upeo ulimwengu mzima tabia labda alizokuzwa nazo utotoni manake labda alikuwa akifanya sana alipokuwa akicheza mtaani kutia watu meno na meno yake unajua anakaa kama ya sungura kwa hivyo meno yake yametengenezwa kufanya kazi hiyo inaonekana na ni shughuli yake ya kawaida hii ingawaje unaona alipojua jana alisema kwamba ni mambo ambayo yanatokea kawaida kwenye eneo la lango mboko wake ni kawaida basi alifanya sana utotoni ndio maana sasa ana hauni makosa kukubwa. Pale ni kambia hauni makosa na anahitaji adhabu nzito anashikilia hapo hapo we start off with the day's highlights and call it daylight robbery call it injustice call it whatever you feel describes the penalty awarded to Greece against Ivory Coast yesterday it is the most painful way to exit the World Cup as the soft penalty by Greece knocked out Ivory Coast from the World Cup Na kwenye kidogo kuna shabiki moja huo alikuwa ameambiwa aketi kule kwenye benchi lakini sasa sije amemruhusu acheze kwa hivyo atakuja hapa tuangalie kati ya jua kali nikumshe jina na Robert. Yoni leo umesema wewe unashabikia Nigeria. Wewe je? Ikoda. Sasa umetizama jinsi mambo yalivyokuwa jana jioni. Eh. Wakapewa penalty. Yes. Ya haki? Ni ya haki. Kwa sababu kulikuwa na contact. Lakini sasa alijitega nani? Alitegwa ama alijitega? Okay, kulikuwa na contact ya defender na huyo jamaa eh. Waligusana ndio ndio jamaa kaanguka. Lakini ukimweza sema ni uchungu sana kwa sababu ilikuwa tu dakika ya mwisho. Bana. Maoni yako Robert? Maoni yangu naweza kutumia kizungu tafadhali. Yes. No, even me can speak English. Oh, okay. So, I am asking you. Do you think it was fair for the refa to give out the penalty? Basically, the penalty was it was given the right way, because Samaras was actually he was actually tripped from behind, and I don't see any foul or anything bad the referee did. It was a genuine foul, and I think it was a right awarded penalty. Mimi kwa upande wangu nilitamani afunge macho asione manake sasa hakuna Ivory Coast haina hajapata nafasi ya kuingia. Uchungu sana, uchungu. Kwako vipi? Mimi nashangaa sana jua kali na Robert. Hata mimi nawashangaa. Mimi nawashangaa sana. Contact ipi iko pale? Which contact? Jamaa amejipiga mwenyewe amejipiga foul ndani ya box play, replay kabla. Angalia. Kabla replay Robert. Amegongwa na nani? Kulikuwa na contact before hiyo kutrip. Hapana. Sema tu tuseme hivi jua kali. Tuseme Samaras ni mwerevu. Alitumia experience pale. Alimpumbaza referee. Maana yake alitoa mguu anaenda kupiga mkwaju, sio? Defender alikanyaga chini lakini akajaribu kuvuta. Nini ilikuja mwanzo? Mguu ya huyu jamaa ama mguu ya Samaras ilikuja mwanzo? Lakini wao nani? Ipi ilikuja mwanzo? Robert alimkataza kupiga mpira, sio? Alimkataza ndio nauliza nani alikuwa katika position yake mwanzo? Samaras alikuwa apiga mpira. Na huyu defender? Defender alikuwa nyuma yake. So defender aliingia mbele yake. Aliingiza mguu nyuma. Kwa hivyo Samaras hawezi kuleta mguu mbele. Lazima apeleke nyuma. Mimi naona refari mngeanguka klasi ya marefari kabisa. Hata moja mko klasi ya marefa. Naona pia si wazalendo. Kabisa. Sio wazalendo kabisa. Jua kali nafikiri hapo ukitoka hapa nje una chako. Hata kwa chako. Utafurushwa hapa. Kwa hivyo sasa tulia tu kidogo, shikilia hapo hapo. Our second match of the day was Japan versus Colombia and Colombia reaffirmed that they are favorites for this World Cup as well with a 4-1 demolition of Japan to maintain their 100% record at the World Cup. They beat Greece 3-0 and edged out our beloved Ivory Coast 2-1 before last night's big victory to go top of the group. Na kulikuwa ni mgaragazano kati ya Japan na Colombia. Na kama tulikuwa tunazungumza na wenzangu hapa kwenye studio tunasema na Robert wao walicheza wakajua tunataka bao ngapi na zikaingia zote. Hakuna moja waligonga ikaenda kando. Wali mara 4 zikaingia mara ngapi? Bila shaka. Maoni yako? What I'll say, Colombia played effective football. 4 shots on target, 4 goals. If you look at the shots off target, I think there were almost 3 or 4 only. I think they reserved their energy. And they did what they were supposed but to do. But as you can see, Colombia has not been in the World Cup many times, but now it is playing very well. What do you think is the different? Basically what is happening, I don't know, it's not only Colombia, the South American teams and the Central American teams, they have a certain style of play. They are too compact. They don't allow you to play at all. They sit back, they move together, they strike together. So I don't know what is happening. And then another thing is that Colombia, they're used to the weather conditions there also, so they have a certain advantage in terms of the style of play and in terms of the climate also. Good. Jua kali.
Ulitekeaje hiyo game? Hata niseme tu team za South America. Level yao iko juu sana. Alafu pia wako home, wako familia territory. Pia support ya crowd nini. Yani game iko juu sana. So yani sikuwa surprise sana vile walifunga bao mingi hivyo. Bila shaka ilikuwa game nyingine normal lakini pole kwa Japan manake sasa. Ndio hivyo. Kagawa ameenda nyumbani. Kagawa ameenda nyumbani. Kala moshoko moto wote wameenda nyumbani. Ilikuwa moto. Okinyi tuenda wapi sasa? Wajua anacheka mtazamaji kwa sababu tunasema hapa na Robert na jua kali kwamba Suarez inaonekana kama mbaya ile yani ni yani yeye akiingia pale akicheza huyo jaribu kuonja ni ngozi gani tamu ya upande gani ni tamu kidogo. Sasa ndio maana kila saa yeye lazima anate. Lazima anaona alimuuma mpaka yeye mwenyewe akasikia meno. Yani yeye aliuma na nguvu sana. Mpaka mimi nasikia uchungu. Yani alipiga ile. Tungesema angekuwa hapa, tungesema alikuwa yuangangania ingo, angekuwa hapa. Ndio hiyo. Bila shaka. Lakini nadhani kwake sore natumai kwamba itakuwa ni adabu kwake. Maanake kama walivyosema ni kwamba huenda akakosa kucheza mechi takriban 24 hivi. 24. Na kwa vile ni mazoea, maanake mara ya tatu. Unajua waambiwa kufanya kosa si kosa kurudia kosa. Sasa ukirudia tena kwa kosa. Na tena lakini. But I find it too harsh, Mike. I don't know. Angalia Suarez is playing with passion. Yeah. He's a beautiful football player. Mm-hmm. If you watch his game, so he's biting out of passion for the team. Must he have a lot of passion? How do I put it? This is not passion. Yeah. In 2010, remember what he did? Yeah, I remember what he did. Quarterfinals. Exactly. Mpira ushaingia kabisa kaikamkono hapo. Exactly. Na meno yake akisungura. Yeah. Akapigwa red. Akaenda kucelebrate kule kwa tunnel. Uh-huh. Akatuambia kuleni ujauri wenyu wa Afrika nyinyi. Mlifikiri nitaenda bure. Tunafika finali. Uh-huh. From there anakuja World Cup 2014. Uh-huh. Ameua England ya Mwamboze kwanza. Uh-huh. Kutoka hapo ameuma mtu shoulder. Na alimfuata si ati alikuwa pamoja. Uh-huh. Aliangalia huyu defender huyu ngoja atamtoa kwenye game. Akaenda kamuma. Hiyo ni passion gani Robert? Look at Cantona. Look at Cantona with a flying kick to a fan. Look at Cantona in the pitch. Look at Roy Keane. Marangapi Roy Keane amevunja mtu magoti. Roy Keane he hurt people's what do you call them? The ankles. This is passion. But Suarez doesn't hit you. He doesn't headbutt. He doesn't you. Kick. He bites you. So passion to the men. Exactly. He has his own passion. Passion ya men. Hapa ni si passion. Wacha niseme hivi. The moment when you wanna sport, ukiingia kwa ile pitch, uko supposed kucheza kama wana sport. Ukileta behavior kwa sababu hii ni behavior ya mwituni. Haifai. Haujapelekwa hapo kwenda kumaa. Tumepelekwa kugusa ball. Kanze, wacha nimuingize. Akaona sisi kutoka hapa bila kuacha alama. Kabisa. Wacha nimuingize mkala hebu tuambie. Adhabu gani Suarez anafaa kupatiwa? Unajua saa nyingine mtu akifanya kosa ulimwenguni haihitajiki tumshambulie sana tumkashifu sana na ni wazi ana tatizo Luis Suarez. Maana kama ni tabia mbaya na anairudia wazi ana tatizo. Kwa hivyo lazima hata kama ataadhibiwa lakini kwenye adhabu ile pia kutolewa mwelekeo wa jinsi gani atasaidiwa kubadilisha ile tabia. Lakini mwanaume mwenye miaka 28 unamfunza adhabu gani? Alafu kitu kingine pia ni kwamba Luis Suarez ameongeza soko la kombe la dunia. Kuna mtoto wa kike hivi sasa ambaye hapendi michuano ya kombe la dunia. Lakini kwa sababu ya ile tukio tu anajiingiza kwenye ile fungu la sisi ambao tunashabikia huu mchezo. Kwa hivyo utata ambao ameuleta Suarez umeinua zaidi muinuko na mvuto wa michuano. Kwa hivyo uno mitaa sasa nyingine unasaidia pia kuinua hadhi na sifa ya mchezo. Mbona usiseme Song? Song pia alipiga mtu kumbo. Lakini Song unamwona alifanya kioga. Afadhali angemshika shati akampiga kisukusuku cha wazi, basi kidogo ingekuwa mjadala. Lakini alifanya tukio ambalo alikuwa kwa na uoga, alafu ninakupa kadi nyekundu. Kwa hivyo ukiamua kadi nyekundu unaitafuta, basi itafute mzima. Na Suarez ndivyo anavyofanya. Kwa hivyo alitafuta kadi nyekundu hakuipata. Na Suarez anafaa kusifiwa kama vile alivyookoa kwa mkono kule Afrika Kusini. Huku kumuuma Chiellini, na uhakika Chiellini akili yake ilikuwa haikutulia. Na ndio maana kona ilipigwa na hawa jamaa wakafunga. Chiellini ni mipira ambayo yeye ndio mhusika mkuu wa kuiondoa. Kwa hivyo akili yake ilipotea akiwaza labda huyu jamaa kwani ana ugonjwa gani ambao anausambaza paka anatia watu meno. Unaona? Swala la mwisho mkala. Yep. Mbona refari hata baada ya kuonyeshwa ujamaa ameniweka meno alama ndio hizi mbona hakutoa kadi? Kwa sababu kwa sheria refari lazima atoe maamuzi kwa tukio aliloliona. Huwezi kuamua kwa tukio ambalo hukuliona. Lakini ushahidi upo
ambao labda ameumwa na mwenzake, huwezi kujua. Hata si wakati wote ulikuwa unamtazama yeye peke yake. Unaona, kwa hivyo ile koko ni kitu ndio maana kinakuja sasa kwa kamiti ya nidhamu. Hawa sasa ndio watachunguza kanda za video na watatua maamuzi. Kwa hivyo kitu huku kiona usikiamulie. Tulia nacho hivyo hivyo. Ndio referee. Sawa basi. Our last match of the evening was England ended their World Cup campaign with a 0-0 draw against Costa Rica. England coach Roy Hodgson made 9 changes to the starting lineup in their match that had no significance as England was already eliminated and Costa Rica had already made it to the knockout phase. So there was too much bodily contact or not, I'm not sure myself, from Oscar Duarte. Boot put to ball, long over the top. What a chance here for Brenes. Oh, you may have taken too long. Well, it's easy for an opportunity next season. We're calling him from loan at Olympiacos. Now there's a good run made by Lallana. England have a big chance here. And once again, although Sturridge was racing in and would have been an absolutely certain scorer if Lallana's pass had reached him. Type of a ball, but it does find Milner, who tucks it back into the path of Sterling. And Sturridge. Sturridge carries on. It's Sturridge! Inch away from glory. Daniel Sturridge, probably his fifth chance of the perhaps substitution now. All sorts of messages about cost there, but Wayne Rooney's come on now in place of from Gerrard. Just too far. Walichora manaki eh? Kuenda Brazil. Wao ni watu wanatoka Uingereza. Mhm. Pauni 1200. Bila shaka. That is like laki moja unusu. Mhm. Pesa za Kenya. Mhm. Flight peke yake. Hujakula, hujalala. Hujaingia stadium. Mhm. Alafu baada ya yote timu yako inacheza matope. Unavurugwa hujafika second round. Utazusha lazima upige kelele ama jiji wakali. Kweli lazima. Ni noma. Ni noma. No, England, Robert, nataka nikuingize hapa kidogo. Utueleze, England kutofika knockout phase. Baada ile hype yote ambayo imewekwa pale, this is the team of the future, hawa ndio wanabeba, EPL watu wameiweka kule juu, imeangushwa chini saa hizi. What will be the repercussions of England not making it to the knockout phase? Basically, with the international football, with the bodies, they will go down, the APL will go down. But with the fans, I think they will still be up there because there is a passion for the teams. With guys like Van Gaal coming in, that's a new face in Manchester. The Mourinho's are back. But I think the teams, the APL will still be up there in terms of hype. But in terms of quality, we've already seen it go down, as you say. Bundesliga is up there, the Spanish have won. There are two Spanish teams in the finals of the Champions League. So what I'll say is that I don't know what is wrong with England. It just starts from the coach. The selection, Hodgson is totally confused. You don't carry Gerrard and Lampard in the same team. It's, I don't know. I tried looking at England. I do not know what the problem is. And that's always been the same. But mechi ngapi umecheza Gerrard na? Gerrard, basically Gerrard he was tired. He's an old player. He's played his heart out in the EPL. He had a very great season. But his knees, his ankles, they can't carry him anymore. He's come to the World Cup where you need to push again. Mimi kitu nafurahia ni ya kwamba England tayari wametoka. Exactly. Inabaki timu moja ya Kanze sasa. Chile gani? Chile watadeal na watu hao. Hii ya Brazil. Hii ndio hiyo. Ndio maono ulionayo. Na watu na sisi tuko nyumbani. Nyumbani. Miungu yetu ya nyumbani itatusaidia. Mpira hii nyumbani. Mpira hii nyumbani itatusaidia. Mpira ina adabu. Hali ya anga ya kwetu nyumbani itatusaidia. Kwa hivyo bila shaka kuna mambo mengi ambayo itatusaidia. Mpira ina adabu. Wacha porojo Okinyi. Kanze. Neema peke yake. Kila siku mkala anatuambia kitangaza mpira pale. Anasema mpira una adabu jamaa. Ni kweli au una adabu? Lakini utashika adabu kidogo tu. Maana yake mtabebwa. Hao umetengenezewa barabara. Yote yatasemwa lakini maandamano yanaleta pressure na njia pekee ya kuepukana na ile shinikizo la raia ambao ni maskini ni kuwapa furaha ya mpira. Kwa hivyo wa Brazil kuna maamuzi tata mengi bado yanakuja. Watu hawajaona utata bado. Utata unakuja kumbele. Mbona unasema umetengenezewa njia kwa finali? Manake kama jana nilikuwa nachunguza kwenye makala zilizopita kwenye michuano ya kombe la dunia. Mechi za kuamua mshindi wa kundi, zile mechi za tatu. Kawaida zinachezwa kundi A linacheza mwanzo, kundi B linacheza kwenye mechi zinazofuata. Lakini safari hii Brazil
imeumbuliwa. Kisa na maana wa Brazil wako katika kundi ambalo waamue sasa ilikuwa nakutana na nani. Kwa hivyo kundi bali kaekwa mbele, wakacheza michi zao, wakamaliza. Alafu Brazil akoko mwenye anaamua, je, nikutane na Holland ama nikutane na Chile. Alafu kocha anajifanya mjanja kwa kusema natamani singepangwa na Chile, lakini kila mmoja ameona mpira. Holland inatisha. Kwa hivyo lazima akaiepuka kwa kuhakikisha ile mechi na bana mtu. Kwa hivyo huu ndio mtindo wa kwanza ambao umewekwa katika kutengenezewa barabara Brazil kushinda ile taji. Kanze umesikia mwenyewe. Sijasema mimi. Nina matumaini na matumaini yangu. Wacha tuende kwa Sidia tueleze mawili matatu kutoka kwenye ile inaitwa social media. Social media itwaje kwa Kiswahili lakini? Sawa, nitawaeleza mawili matatu kutoka social media. Hey, we have four tweets for you. Remember the hashtag is Viva Brazil. Now this one is from Haran Getui. He says, I insist that there was no penalty there. That was absolute robbery to Africans. And I agree with Haran. If I trip on a flat surface, am I going to blame the flat surface or myself? That was absolutely ridiculous. But anyways, that's my opinion. What's happened has happened. Another one from Mose Fort at Kanze Dena. That penalty wasn't genuine, although Ivory Coast Wangemaliza game mapema lost chances sana. Another one from Lavender Steve Wan. Mike Okinyi, congratulations. Who could imagine you have such fluent Swahili? Not me. And last we have one from Sishi Chire. I think I'm saying that right. Why? I do not know that Kanze Dena knows her football. Hashtag Viva Brazil. Yani sisi watu onekana kama mbaye hatujui. Wewe unaona mkishavalia yale marinda, mkishavalia yale marinda pale mkuna lulu pale mnasema haya Kanze yangu yasema nini leo? Yote ni kanga. Kanga leo yasema nini? Mpira haupo. Kanga leo yasema. Di Brodago score goals today. Di Brodago make it. Di Brodago make it. Ah, ah, ah. This is serious. It's very serious now. Yes. I never know, but I hope my brothers will score. Mwanzo Kanze, Sidi Kasumba, akivalia sare yote ile, iyo timu lazima inapigwa. Kama wapigwi, hawashindi mechi. Anza kwa kuivua iyo sare hapa. Maka naniita Sidi Mganga. Eh, Sidi Mganga. Eh, anitua Mganga, jina lako la pili si Mganga? Ama siyo Mganga? Ya tatu. Yeah. Aba, ya jina lake la pili ni Garama. Kwa hivyo yeye leta Garama kwenye matimu, akivaa sare. Wewe umeharibu, jina lake la pili Galde. Asa, yaonekana basi kama amevaa hii jezi mwenzangu jua kali sijui pengine huenda akasaidia kidogo kidogo ndio hiyo alikuwa anakuja ile drama ambayo ametuletea ati brother asishinde di goals wewe ndio kismat sasa mimi ndio kismat mzee mimi ndio matumaini yetu mimi ndio kismat tuendelee. Wahiga Mora, the reason why we have Kanze Dena in studio today is because she's sitting in for Wahiga Mora. Wahiga Mora is in a place called Porto Alegre, and this is the question that he's asking. How passionate are you about the World Cup? Well, not as passionate as this couple from Dubai who planned their wedding around the 2014 World Cup and chose the city hosting the Nigeria versus Argentina match as the perfect setting for their honeymoon. They also have matching Argentina jerseys with their wedding date, number 21 on the 6th month in 2014, clearly written on the back of those jerseys. Wahiga Mora bumped into this couple at the Galunio Airport in Sao Paulo and he filed this report. Sassin and Chadia Moabes tied the knot on the 21st of June 2014 in Lebanon. Unfortunately, their wedding kicked off at the same time as the Argentina versus Iran match in Belo Horizonte, Brazil. Thus, they had to rely on their friends and family members for periodic updates. We were on the church like, someone let us know how it's the game going. They were playing against Iran and our mass started at 7, our wedding mass, and the game started at 7. So as the wedding was going on, you were... We are asking our friends to update. No, I was not watching, but I was following, updating the score. The couple did everything in their power to get tickets for the final group match pitting Argentina versus Nigeria, including applying multiple times using the names of their families and friends. They got lucky, and as soon as their wedding was over, they jumped onto the nearest flight headed to Brazil. Because actually we were trying to get the tickets for the World Cup, and depending on this, we booked the wedding date. The wedding date. Yeah. So everyone was crazy. We didn't have anything. At the end, there was no church available, no place available, and we are like, we have to get married that day. We have to travel to watch Argentina.
The departure terminal of the Guarulhos Airport in São Paulo can only be compared to a mini United Nations, with people from all nations headed to the different World Cup cities. Therefore, it was not hard to find Nigeria supporters here, bearing in mind Africans have forgotten their issues and temporarily reunited as a continent during this World Cup period. I think, you know what, Nigerians are the happiest people in the world, so we are definitely turning up the stadium. It's going to be crazy. We're going to be screaming. We're going to be supporting our boys. And everybody's going to come out for us. Even the Brazilians are going to be supporting Nigeria tomorrow at the match. You know? So, yes, it's going to be really fantastic. Obviously, I'm from the south of Africa. I must go with Nigeria. Because remember, Nigeria, they have got now 4 points. And Argentina, they've got six. So it's a must win for them so that they can qualify for the next round. For others, the chance to watch a World Cup match is simply beyond their wildest dreams. Sasa imetokea, Mwenyezi Mungu ni mkubwa na tunamshukuru sana kwa yote. Ametuwezesha kufika hapa kuangalia na ni mbali sana kutoka nyumbani. Lakini vile vile kwa sababu ya uwezo wake, tumefika, tumekuwa karibu. Now, most African residents traveling to Brazil to watch the Argentina versus Nigeria game will have to spend a little under 24 hours in the air to get to Porto Alegre. But the thrill of watching a live World Cup match definitely outweighs the long journey. Reporting for Citizen Sports in Porto Alegre, Brazil, I'm Waihiga Mwaura. And I love Kenyans too, so... Thank you, Waihiga Mwaura, for that report. Now, before I hand over to Mike Okinyi, I have an SMS from you, from our SMS line, 22422. Cynthia Dolo says, hashtag Viva Brazil. I have never been interested in football, but because of your analysis, which make it so interesting and fabulous, I enjoy watching the matches. Mike, New Jersey, Tundio, Unipe, Sasa, to make me feel part of it. Mike, I don't know what you're going to do about that, but... Kibarua kipo hapo sasa. Atemto nani huyo? Cynthia. Cynthia Dulo. Aya, ntampatia hii nimevaa basi. Argentina. Wakivuruga Nigeria, basi, atapata jazi. Wakifungwa, hapati. Kwa hivyo lazima... Just like that, director. Wewe ndio umesema just like that. Wewe ndio umenirushia hiyo suicide sasa ukaniambia niweke hiyo Cynthia Dulo. Nitafanyaje? Nikimnyima utasema mimi mbaya. Nikimpa unanivuruga hapa kwenye masikio sasa. Haya. Cynthia Dulo, hiyo ni yako. Waihiga Mwaura ametuma hapa tweet pic. I think they can give us that picture with Waihiga heading to the studio. Bwana director, just tell our social media people Waihiga amejitumia hapo selfie and is in the stadium. He's saying, hapa ndipo Mungu amenifikicha. Wah! With a ticket there going to the stadium. Waihiga, Mkala, Waihiga nenda ini mechi. Amevalia sare ya Nigeria hapo. Yeah, ashashikilia ticket kwenye mkono. Naam. Sijui unaona vipi mechi. Huu jamaa... Wajua ni uzalendo. Manake kitu ni kwamba ni vijana wa nyumbani. Na tumepata uchungu mwingi sana kushuhudia kwamba timu zimeanza kudondoshwa na Ivory Coast jana lazima iliwauma. Na hii ni fursa kipekee yake Waihiga sunaona sema Mungu peke yake anaweza kulifanya hili. Kabisa. Hakudhani labda kama atakuwa. Jana akielekea kwenye kiwanja akielekea kwenye city ambayo inaenda kuhost mechi ya Brazil ya Argentina na Nigeria. Na Nigeria. Mm. Porto Alegre wanasema ni kama Busia. Lakini Busia ambayo inaunganisha nchi tatu. Ingekuwa Busia inaweza unganisha Sudan, Kenya na Uganda, ingekuwa kama hapo. Yeah. Porto Alegre pale ndio unaingilia Argentina, kuna Uruguay na Brazil. Wengi wa wachezaji wale wanatoka pale kama Ronaldinho, wanaitwa Gaucho. Maana yake wale wanatoka katika ile city, wengi ni wa Gaucho. Yeah. Mimi nafikiri Gaucho jina lake. Kumbe wapi? Wale wanatoka pale wanaitwa Gaucho, ni eneo. Sasa sijui kama vile unasema inapangwa. FIFA wanapanga mambo yao. Manake ule mpango wa kumaliza Nigeria. Ukiangalia tu vizuri uwanjani inashangaza ukiona ati Mexico anacheza, alafu wimbo wa taifa ni kama mbio uwanja mzima wanaimba wimbo wa taifa wa Mexico. Colombia ikicheza ni hali kadhalika. Mataifa yote yakicheza ya Amerika ya Kusini. Sasa mechi imeletwa karibu na kingo ya mataifa haya matatu ambao Argentina wana wepesi na niliona kabla hata mashindano ya kombe la dunia wa Argentina walikuwa wanaabiri boda boda hizi
kutoka kwao na wanasafiri kuingia Brazil ili mradi waifuatilie timu yao. Kwa hivyo hizi timu za Amerika Kusini zote zimewekwa katika maeneo ambapo kuna wepesi wa mashabiki wao kufika kushuhudia hizi mechi. Lakini hili linaanza kugundulika wakati mashindano yameanza. Lakini ni FIFA ndo waliketi na wakapanga na wakajua itasaidia kivipi. Na wanataka waweke rekodi ya kimapato katika haya mashindano. Na mapato hayatakuwa mengi kama mashabiki wa pale nyumbani hawataingia viwanjani. 80,000 capacity stadium. Mm. Zile tikiti. Mm. Tayari kuna mtu ameshikilia tu hivi anajua leo ninanona. Kabisa. Kuna mtu amenunua tiketi kitambo lakini anaegesha tu pale nje. Maana anajua kuna matajiri wametoka Afrika, wa Nigeria au usifikiri wamekwenda kule hawana pesa. Ukienda katika kombe la dunia una senti. Kwa hivyo Wahiga akirudi watu wamwandamiandame kiasi. Yote tisa. Kwa hivyo hawa watu ni watu wana pesa na kuna wengine ambao wameuza vitu vyao ili mradi waende katika michuano ya kombe la dunia. Kabla hatujakwenda hewani nilikuwa nakwambia kuna Muingereza ambaye alikuwa analala ofisini. Ili mradi aende kutizama kombe la dunia. Sasa hii budget yake ilikuwa anajua Uingereza itafika finali. Kwa hivyo huyu ni mtu ambaye kopa kabana atasumbua. Wale wenyewe Waingereza unaona wameinua mabango pale wakisema nauli lakini 1200. Hawatarudi wale. Hawarudi nyumbani. Hawatarudi. Sasa kule shule ni ipi ndio timu yako shatoka? Kuna nyimbo kitambo nafikiria labda huu ndugu yetu Juakali. Yuko inasema pombe siasa na wanawake itafanya wanaume wa wauane sio? Kwa hivyo haya ndio mambo ambayo sasa mashabiki wa Uingereza watayazingatia. Maana yake na uchungu nimechanga, timu yangu imetolewa mapema, nirudi na hizi pesa nyumbani. Amezekani. Choma. Hapa tutapata chimbika. Haya. Bwana director, kuna zile picha ambazo tumetumiwa. Nimeambiwa sasa tuingilie mkondo wa Kiswahili. Zile picha zetu zile picha za social media. Tunaambiwa mtandao wa kijamii. Mtandao wa kijamii. Dad, why do we eat humans? And then I say, son, we are the descendants of Luis Suarez. Oh no, that's of course the Lion King. Mike, do you know the Lion King? Lion King ni Simba, akona Simba yule. Were you alive when that came out? Una mtoto alikuwa, anamwambia mtoto anaitwa Simba, anaambia usipite pale, ukienda kule nkubaye. Kulikuwa na Simba na Mufasa. So you know one. Congratulations. Najua. Kidogo. Ni kwamba yakuuliza yeye kama wamjua. Yeah. Hey, hi. Uliangalia wapi? Next photo please. Nani huyo kwenye kids? Now what is happening here? That is Luis Suarez. Inaonekana kama ambaye ni Suarez. Kabla kuojua na wanahabari. He has to be tied up fully. Before the interview. Maraki za kuuma, za kuanza kuna tanata watu. Mahali pale, maraki cha Suarez ana chake leo. My tata. Next photo. Disabled World Cup fans were caught jumping up from their wheelchair. Manake, kweli, hii ni kesi ambayo FIFA wanachunguza. Unajua wale mavu wako na rate tofauti ya ticket. Wanapatiwa rate special ya ticket. Alafu kule wana ambao wanawekwa kwenye kiwanja, pia it's a special place. Kwa hivyo ukiwa umeapply kama mlemavu, umesukumwa pale na wheelchair, unapata ticket zako, lakini wakishafika pale Brazil wanaeka bao wanasaidiwa. Haya, mambo ndio hayo. Na ni wa Brazil wote, hebu angalia mkana. Hakuna nchi nyingine. Unajua haina budi, maanake kombe limekuja ni fursa kipekee yake. Na unajua sisi wa Afrika hatupendi kumbukumbu sana. Lakini wazungu wanapenda kumbukumbu. Akijipiga ile picha pale, yeye kwake ni kumbukumbu moja nzuri. Lakini sasa hisia kawaida huwa unajisahau. Na ndio yale yaliyotokea. Sasa wamejiponza. Maanake watachunguza zaidi. Completely wrong, but you can say it's the miracle of football. Yes. Police in a supermarket watching. They're watching Viva Brazil. Mhm. Oh, salama walindwa na nani jamani? Watajilinda wenyewe. Suarez mwenyewe. That's how we should play all the matches from now on. Anapohitajika kucheza. Maana pale hata kuwa na nafasi ya kuuma mtu. Atageuza shingo vipi? Atageuza kichwa vipi hapo? Shingo shabani. Atajipanga. Ambao akiruka kichwa basi ataumiza wapinzani zaidi hata fadhali yao meno sasa. Ili jembe ameko kwenye shingo. Fadhali meno sasa kuliko bamba lile sijui ni glass ile ama ni dude gani. Hai. Tunapumzika kidogo. Sumuko ukiangalia. Sumuko ukiangalia. Kwa sababu unajua wewe ndo mkuu hapa. Hapana. Unajua? Dereva wewe leo. Ingekisema tu yale ya bim safari kidogo anasema tunyenyekee. Aha. Sisi wasichana tunyenyekee kwa wanaume. Ndio sasa. Wazee wafanye mambo yake. Lakini mbali na hayo tuko kwenye mambo ya bim safari hapa. Huu ni mpira. Tazamaji tutapumzika kidogo alafu tutarejea zaidi na Viva Brazil kwa hivyo sende mbali.